Mbunge mteule Sabina Chege sasa amejiweka kwenye hatari ya kushikwa na kutiwa mbaroni baada ya kumuita Rais William Ruto kuwa yeye ni hypocrite ama pretender. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mokaya na kumbuka kusubscribe. Mbunge mteule Sabina Chege amekosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kukiuka ahadi zake za kampeni akiwa kwenye mahojiano na Spice FM Alhamisi asubuhi. Aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Murang'a alieleza kusikitishwa kwake na serikali akidai imeacha misingi ya kidini ambayo walisisitiza wakati wa kampeni. Chege, ambaye anadai kuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, alisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imebadilika kutoka uongozi wa kiimani hadi kwenye michezo ya kisiasa iliyopangwa. Chege alishtumu chama tawala kwa kuweka Biblia kando ambayo walikuwa kirejelea mara kwa mara wakati wa kampeni. Alihoji kuhusu uaminifu wao wa dini akisema kuwa ilikuwa wapi imani kwa Mungu yule ambaye waliwahi muamini zaidi, ambaye walidai anasuluhisho kwa kila kitu. Wakati wa kampeni za Kenya Kwanza, marejeo ya kidini yalikuwa sehemu kuu, na Chege alibainisha kuwa wanasiasa wa chama cha UDA walikuwa kianza hotuba zao mara kwa mara wakisema jina Bwana asifiwe, hatua ambayo sasa naona kama isiyo ya dhati ikizingatiwa matendo ya serikali baada ya kuchaguliwa. Mahojiano hayo ambayo yalikuwa yanalenga hali ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya yaligeuka kuwa mjadala mpana kuhusu utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Chege alikosoa serikali kwa kushindwa kutimiza ahadi nyingi za kampeni za Ruto. Alieleza kuwa baadhi ya changamoto zinazomkabili Rais Ruto zinatokana na kushiriki kwake kwa karibu sana katika uzinduzi wa miradi alinayoweza kumzidishia mzigo na kuchangia shinikizo kutoka kwa umma. Chege alibainisha kuwa Rais Ruto amefanya ziara nyingi zaidi katika eneo la Mlima Kenya kuliko mtangulizi wake Uhuru Muigai Kenyatta, na kukutana kwake mara kwa mara na umma kunaweza kuongeza shinikizo la kutimiza matarajio. Ingawa mikutano ya umma ni muhimu, Chege anaamini kuwa uwepo wa Ruto katika kila uzinduzi wa miradi unamzidishia kazi. Alimshauri Rais Ruto kuacha kushiriki moja kwa moja na umma kama vile bado yuko kwenye kampeni. Chege alipendekeza kuwa rais anapaswa kuwa na timu ambayo itamwezesha kushughulikia masuala ya mashinani, ikijumuisha watu wenye uhusiano mzuri na wenyeji na yenye abaki kufanya maamuzi makubwa kama yanavyofaa kwa rais. Chege pia alionya kuwa iwapo Ruto ataendelea kwa kasi hiyo, anaweza kujikuta anachoka kupita kiasi. Alisema hali hiyo inaweza kusababisha maamuzi yasiyozingatia ambayo yanaweza kumgharimu rais nafasi ya kuchaguliwa tena, hasa ikizingatiwa kuwa vijana sasa wanazingatia masuala muhimu na kuachana na siasa za kikabila. Ni hayo kwa sasa, tukutane wakati mwingine ni kujuza mengi zaidi. Jina langu ni Edwin Mokaya. If you're new here, consider subscribing to my YouTube channel MTN Media. Turn on the notification bell so that you can be receiving alerts each and every time I upload a new video. Like, share and comment our content so that we can grow together. If you're passionate about politics, this is definitely your home.